za masafa marefu Kelvin Kiptum ameaga dunia. Kiptum mwenye umri wa miaka 24 alihusika katika ajali mbaya ya barabara ya kutoka Eldoret kuelekea Kaptagat hapo jana usiku. Felix Olana anatufungulia taarifa zetu na taarifa hii kwa kina. Ulimwengu wa riadha na michezo kwa ujumla unaomboleza kifo cha mwanariadha tajika na mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za masafa marefu Kelvin Kiptum, ambaye aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 24. Mwanariadha huyo bora barani Afrika alihusika katika ajali mbaya ya barabara kutoka Eldoret kuelekea Kaptagat. Aidha, mkufunzi wake kutoka Rwanda Gavis Akizimana pia alifariki katika ajali hiyo, ambapo wote wawili waliaga papo hapo. Mili ya wawili hao imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Rescos mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Kamanda wa polisi eneo la Elgeyo Marakwet Peter Molinge amethibitisha ajali hiyo huku akisema gari hilo lilikosa mwelekeo na kugonga mti. Aidha, gari hilo lilikuwa limebeba watu watatu, ambapo mmoja alipata majeraha na angali anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi. Aidha, wadau wa michezo, mashabiki na Wakenya kwa ujumla wamezidi kumwomboleza bingwa huyo. Ni huzuni sana. So ningependa pia kusema pole kwa familia, kwa wakimbiaji wenzangu na pia the country. Wacha Mungu tu. Kama tumefanya makosa, Mungu asamehe sisi. Sababu Kiptum pale angeenda, Mungu peke yake angejua, lakini tunasema pole sana kwa familia pamoja na watu ya Kenya mzima. Kiptum ameaga siku chache tu baada ya shirikisho la riadha duniani World Athletics kurejesha rekodi yake rasmi ya dakika 2:35. Mwanariadha huyo alikuwa akijiandaa kushiriki mbio za Rotterdam tarehe 24 Aprili mwaka huu, kadhalika kushiriki mbio za Olimpiki Julai mwaka huu. Kiptum ni mwanariadha wa pili hivi karibuni kuaga dunia kupitia ajali ya barabarani baada ya Nicholas Bett mwaka 2018. Felix Solana, Lookup TV.